guys, Saseni. Welcome back to my YouTube channel, Moyo Kamotho. Actually, today, as you can see, niko na kasista kangu kadobe buka jitambulishe. My name is Renaka Munoni, and please subscribe to me. Yes, so today it's actually supper time, and najua mama taingia pa kama amekasirika because we haven't started cooking. But anyhow, nimesema ni juni mimi leo napika mimi niko kitchen, nikuje na nyinyi so that we do this thing with you. I want you guys to see how I cook. At least I'm not a very good cook, but I try. So, leo tunapika mchele, mchele imechanganishwa na viazi mchele imechanganyika na viazi. So, okay, nilete ile dustbin. Tuanze na kukata kitunguu, si ndio? Yes. Okay, as I kata kitunguu, yes. Ukatanga nyanya. Jeka vitungu ngapi mbili. Sindio? Yes. Wait, that's ata kitungu. Yeah. I am trying. I'm not a good cook. Not very good. But I try. Na trying by the way. I try. This kitungu is kali. It makes me cry. You know, my brother told me when you are cutting the other, you should take first the kitunguu to the water. So when you're going to cut it, it's not so good. I understand. So tunakata kitunguu. For me, I cut my kitunguu round. Sijui kama wanaona. You know, nime set two camera, so you bear with me. I have no one to go for me, so you bear with me. Just an impromptu video. Hey, you kitunguu si nikali. That's why I choose nyanya, because I know kitunguu ni kali. Twine sikuja tusaidie kupika. Nini? Oh, nakuja gojeni. Nini yotuwa na mamu. Sawa. Kali. Tukwate zote ya mizi zimetosha. Hata zote. Mwana pika mchele imechanganika. Then, so next, nitasaidia kani kukata, okay, unakata nyanya, umeshaosha? Yes. Okay, chani kusaidia kukata dania. Masa. So, nina kusaidia kukata dania. Bosia? Yeah. Tula kusaidia azi hapa. Mimi, nilikuwa na kija kukwambia. Mimi, nilikuwa na kija kukwambia. Mama amekuja. Eze kitu ni sharp. Oh, kitu ni sharp. Haya, hizo tunyanya kata tudogo kabisa. Nishika kitu zitaiva haraka. Wow, acha nieke mahali. Nakata sasa dania, sijui ni itwaje na kifungi. Nakata. Chukua nyanya hapo. Chukua nyanya zako uwekange huko. Yapa nieke dania. Yeah. So guys, mimi sipendi kupika, but I should know this for my future family, you know. So, na try. Actually, najua, but siko perfect. Nile tu siko perfect, but najua. I cook very good food. You like it. Utamezea mate yako. Penye wote wako. Yeah. Mbibu wambie beko na wapikia kwa baba. Tulikuwa na pika mchele, ana tuwambia usiguze ingine. Eee, yoni ya sasa. Fine.
anakuwa pika aje mzuri mpaka unashindwa kama yeah. Hakuna ingredients mingi but it was good. Kitungu saumu li great. Kapi great. Pesa. Pesa ni kisi. Ndio kitungu saumu ni ya white great. Choe. Ni better ku great kitungu saumu jo si kila mtu anakulanga. You know it has a kakao kali sa kao. Yeah. So. Aha. Nimaliza kukata kitungu saumu. Nikate hoho. Nitoka hoho. Hizi vitu vya zinaitwa na kizungu mimi sijui. So ukiweza utaka wanaelewa, si wanaiona hii ndio nakasa. So I'm sure wanaelewa inaitwa. Endelea kupewa watu wangu story hapa. Leona, I'm featuring you in my show. My story. So kuna my story. Kuna my story. Kama kujua tupe story. Ni kwa mtu ingine. Zimekuwa sawa. Kata tena. Kata tena. I'm going to go to the camera. I'm going to go to the best. This you are the brother, the big brother, na wasalimu nyinyi nyote. Mnafanya nini? Tunapika mchele na waru tunachanganisha. Ziko wapi doma? Ndio mama tunaacha take long. Zita take long before to. Umeziona? Eh, mama tusalimiane. Sasa before kusalimiana ni kuuliza. Nilikuwa nimewaambia tutakuja kufu. Tutawale. Zitaika mama kuuliza. Eh, nimewaambia mama atakuja ku complain. Now, by the way, that is not about Nyoka. About Nyoka, Kuja, a brave guy. Snakes? Some about Kuna, Snake, Mother, Katombia, Kuna, Skoliona, Snake, Kuna, Snake. A guy from Babaka, Babaka, Katombia. Ati mlisoma nini wewe? Nyoka, about nyoka. Sasa, mlisoma about a brief guy. Sasa, nimekwambia mbaba alikuwa state by alibeja anasikia nyoka. Hadi, ni kama ni flash, alifika state by kamoja. Masa, anapiga simu anauliza. Nyoka imeuliwa, sasa nirudi nyumbani. Sasa, tukafunzwa, huyo baba yake ako brave. But, mama yake,
Dania na hoho. So, na kitungu, hizo ndo ingredients zenye tutatumia for now kupika hii mchele. Toa hizi takataka zote hapo ndani. Aha. Wacha papa, tumekata kusaidia. Acha nitasema hai. Say hi to Hi guys, my name is Tine Dimples and Mimi ni supervisor, mimi ndo nakuwa wa kuonja. Ndio maana sasa iko asaidia. Hey. Ndio mimi niko wa kuonja. Hey. Ushapika na mimi hiyo nionje. Hizo ni gani? So ndio niwaambie, tawaambia hiyo kisi zao danganya. Kisi ndio ndio bana, sema ndio ndio bana. Sio ndio zero kwenye ndio. I don't cook bad food. So God bless you so much. And thank you for tuning in kuona chakula yetu. Ni tunakula na baya leo tukata tukule pamoja. Kwa kawaida kama kawaida vile mnakula ngapi kwa macho jo. Kwa kawaida. God bless you so much. Taki mtobeke. Mimi naitwa Gladys wa Moyo na mliokoka na Yesu ni Bwana na napenda kila mtu. Na mimi nimekuja kuangalia watu. Nimekuja kuangalia watu wenye wanapika. Kama watu wanakuja kukula huku sio kupika. Wale wana tunapika tunapika ama ni kukula tunakula. Mwa love you. Hiyo harufu. The aroma. Mama, uje nisaidie kupika watu wangu wa ndio. Mimi ni karatasi kwa sasa kwa chome nini? Tunataka kuchoma. Sawa, ndio. Tunataka kutikia hapa kunguna kila mtu na pia ni bangere. Acha niwafikie mama. Haya, okay. Ukaidira tu ubaya chapo. Matasi ni pigwa.
That's the mother of 12, full of surprises. Okay, it's free to Tosha, see you. They can see us well. I don't know if they can see us well. Just a minute. Sorry for that. I hope you guys can see all of us. Channel.
shall become. Let me just show them what's making this aroma kwa nyumba. Nice here. You know, I don't have to, someone up in the younger who are busy kukigiona uko. So I just had to put the simu kwa stand. I can only show you via kualetea. Like now, you see, this is what is making the sweet aroma. Nasikia tu harufu tamu tamu huku. Harufu tamu. Iko. Alafu na nini? Eka tu mazinda kwa shia mchendo si usiko na fresha. So, tuweke viazi sasa. Hawezi viazi. Na mliweka viazi nyingi, basi mchele hatutaweka mingi. So, hivi basi kodoi. Koja nione, hata naweza kosa kuweka viazi zote, ni mingi sana hizi. I hope you guys can hear me. Umeka chumvi. Because I don't have a rappel, actually. Umeka chumvi. Angojea, nipo nimeka kwa nyanya. Oh. I hope you sukurita tosha. You know mchele vimbas. Mchele huwame na vimba. Ndiyo nimekuweza. Tell this beautiful girl. Sinora kumeza tuko na pika na koza ino. Kuma nimekuweza vizini. Tunapika na hii. Aku tunaroni ino tukaniyo. Tunapika na hii. Itatosha. Itatosha. Ah. And they can testify to that. Walikuwa wanapika wakiambiwa. Jerry. Mudhoni, sunechoka Mudhoni. Mudhoni. Nisiwahi kupata nini? Walikuwa tabu mambo ya kudeal na matabia. Unaona? Wanaungwa tabia senye wanakuta. So senye unapika kwa hapo mamako akupika na kwambia, umenitia wewe? Ndio nilikuwa nage huko kusimama na vijana. Agasijui, you know how our mothers are. Yes. So mama ngekuwa hapa. Oh. Agasijui na mwita ya nini. She is such kind of a mom. And we love them so much. We love you, mom. Mama wetu tunawapenda. So actually, like atumaji, yo kwanza iwaru ivaive. This is how I do my cooking. I'm just cooking with my own style, actually. And trust you me. It's going to be good. You like it. Asa kama mnakula kwa macho. So, sijui mbona hii gasi inapika polepole. Wacha nikuulize swali. I don't know if you should exchange. Hiyo swali mchele. Niulize mtoto wetu. Ushaiona mtu kwa dunia. Mimi kwa watu wengi niliona. Jona mmoja anapika na hiyo saa. Kama wewe. Na saa. Hiyo mtu wa kwanza niona. Na wengi wanaogopa saa maji. Yeah, I know, but haina madhara. Unaona si deep kwa maji. Eh. Natumia only my hands, but kutoka hapa hivi kwa nini? Hapa kwa watch. Yes. Nikuuliza swali lingine. Wewe ndio mikono kwanza kwa vitu vingi niona hapa kwa dunia. Kama unajua watu wengi wamezoea wanainama, unapata mwingine ameinamia, ameendea. Sasa when unainama maybe maji kwa chini, unapata umeinamia pisi, umepata. Ukipiga, ukiinama hivi kwa gas,
piece inaingia. Inaingia wapi? Kwa chakula si ndefu. Ije, umeona kiingia? Imekuwa refu. Haiwezi ingia. Hii ni kofia actually hadi. Haiwezi ingia. It's just that na feel leo a change, si ndio? Haiwezi, siwezi kubali ingia kwa chakula. No. That is unhygienic. Chali kambwe mikono. Totally unhygienic. So you can relax. Mrs. Gladys, come here. Mimi? We're cooking, we're still cooking. I'm misunderstood gas. Ile ready gas in a chica now, I don't like it. This strapula sanga. Aya, basing the same gas. Apana, I put open a pop of gas. Kuhakikisha naweza wapela tini kazi za moto, no. Yeah. Kuhakikisha? Hapana, nitahakikisha kazi za moto, sitaki kuwapea. Kunanyesha? Kunanyesha. Na nguo zimenuliwa? Hapana. Hebu nguo zangu hizo zimenuliwa. Hapo ngengeni na watu wangu hapo. Julie, sitaki kukuta kuona hapa kwa moto. Sasa mama, kuja usalimie watu alafu uende. Kuja usalimie watu ambie tuteni. Enda kutaki kitchen ama uchomeke. Nataka kwanua huo. Ungeaga na watu wako wapeange story. Tomi mefunguliwa. Papa na Tomi. Tomi mejifungua lakini ayuko inji. Ayuko inje yaani sorry. Well, ukikona. Ika, nikuja kwa ula mani. Ika, so, kuna. Ika, kwa zanya kula macho inji. Well, I meenda kwa nongo zao. Well, nikupika wanapika sahi, lakini wamesema wakisa. Wamedaka, wameniambia tu. Nini wewe unataka? I put up a red apple, this hataka kamimbo. Ayendo uko, staki ufinye kitu hapa. Book, end up, kwa Lucy. Walk if in a kid. And if you really call us sumbua kidogo. Dog, well, let me pause just a little bit. So, did you put on a nguo? So, nataka kusalimiana kwa kitchen. Salimiana hapa, sema wewe unaitwaje? Unaitwaje ongea na nguvu. Haya basi enda. Wewe, nikuona ukifinya hapo, tebu enda toka keti chini endeni. Enda pa. Actually, huko tuko na baraka kunanyesha. Yes. Pretty rainy. Acha nisiwafanye mbweke kidogo jumbo ya kuna kazi. Yeah. Wacha mimi nikwambie kitu moja. Mimi napenda chai. Nataka nishindwa. Nitafanya nini? Siwezi kaa siku moja bila kunywa chai. Nikuna kile ya asubuhi. Actually, tunia ngekuwa hapa ingekuwa so much fun. It's just that she's doing her own stuff na uko. Ati kila mtu leo kwa kwa shughuli zake. Hadi sina kwa maana sina mtu wa kumchukua. Ya, nimerudi. Ya. Nini iko hapa chini? The mchele is ready. So, yes. Little girls, yeah. After this, tunaekanga sasa mchele. You know, someday mtakuwa mnapika. Yeah. Some days zenye ziko mbali. So, you put your rice inside. Unaeka mchele. Naona. Can see. Kwa ndani ya mwekinjo kukushambia. Hatulikuwa afikiria nini? Mwekinjo kukushambia.
kushambulia chakula. Brother ni le idea yako nimeshaishambulia. Ni kukula kukupika tunapika. Ama ni kushambulia vitu viko. Tunapika actually. Hatuwezi shambulia chakula kama pizza. Pika. So, take maji unapimanga. Okay, for me, maji nikimanga na macho. But nakumbuka mama akiniambia weka ninio maji nekanga kulingana na mchele yenye unaweka, but unaona mimi sasa mchele iko nekanga ikuwe kwa juu ya mchele, unaona? So unless iko sefu ninio, yani viji umeka vijiko mbili, yani kikombe so sasa ikiwa hivyo, so unaona maji iko juu. Maji na pekwe juu ya mchele, juu itachemke, ichemke, ichemke. So tuweke chumvi. Yeah, I don't want to put so much chumvi because you know people, si kila mtu anakulanga. Hezi, kuko na koko huku. Hey! Haya. Sasa, wait for this kuchemka. So we wait for this to chemka. So I'm going to take you a video yenye sasa watawaona. Okay. Tunatoa hiki tu aje. Kwa mkono vizuri na sabuni, unaosha vizuri kabisa,
And then now you start, you are preparing. Because akula tunaweza toka na uko kwenye koti umetoka. Choo, unatoka, unatoka. Ute unini, useme ati nikupika, unashika tu hivyo, you see? Unless you have gloves. Yeah. I'm still learning. Yeah, it's good they are learning. You know, it's good that unaingia kitchen our sister wako wadogo. As you cook, they learn from me. See me or? Yes. So, I want to hear the chumbi. Yes, here chumbi. I think it's okay. Your chumbi? It's good. Yeah, you can eat it. Just taste. Oops, chumbi. Sikokuwa? So my food is kuchemka. Let me show them. Let me just show them. I didn't know mkono yangu isikie vizuri kidogo. Food yangu inachemka. Wapi inakaa fiti. So you can imagine vile inaonja. It looks so nice. So something. So hello guys, I see the smell of the food. Aroma. I don't have any kind of feelings and smelling that to say which food is this, but the smelling is so good. I can't wait to taste the food. Oh, really? Okay, let me cook then. So in the meantime, as our food in Eva, we will be going. Let's see what these guys are up to. That's Twine. You can imagine. Just see. Odoka. Agaria. Sisi tuko kitchen tukipika. Na huyu msichana ako hapa, ni kuchat ala shat. Seriously, mama wa moyo. Ni kupisha tu na shat. Usiniambie. Eh? Ile masiku yote nimekupikia. Eh? Utakuwa Mom, sasa ni nini ati kerumi? Kerumi ni uko hapa sisi tukipika mama. Uko hapa. Ni kushat. Una shat na nani mama? Hapana mama. Hapana mama, una shat na nani? Una shat na nani? Una shat na nani? Mtumi hoyo. Anyway, tukani. Hebu tuwe tukangale chakula zetu zisi haribike, zisi ungue tukiwa hapo. Okay. Chakula yetu bado inachemka. Oh my God, I love the aroma. It really smells good. Very good. Jeez. Uh-huh. Nanukia poa. Tuambie kitu karembo. Me, I'll just say my day was good and God made this day for me. Like the song is made, this is the day that the Lord has made. I will rejoice, that the Lord has made. This is the food that the Lord has made. We will rejoice. We will rejoice and be glad in it, and be glad in it. Oh, this is the food that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Oh, this is the food. Oh, this is the food that the Lord has made. Oh, we're too bimbo smart. Eh? First of all, this is the moyo that the Lord has made, I will rejoice, and be glad in it, Oh, this is the moyo that the Lord has made, I will rejoice, and be glad in it. Oh, this is the moyo. This is the moyo that the Lord has made. Oh, thank you, baby girl. I want to turn up in your chocolate to me as we continue singing.
Roger tunatafuta kitu tutu mutukalishe hii chakula iive. We want this food to iva. Mi si tunaambiana shule na teacher. Mhm. Ukiacha food peke yake itaboeka. You know I'm using my left hand. So So tunadonga tuibie wimbo tukalishe. So Yeah, yeah, yeah. Next in line, Lapus Mama in a light bado. Look at the Langa and a light. We move on a line. Changanisho ya mchele na viazi imepikwa na moyo. I hope nimepika vizuri. Najua nimepika vizuri, mimi najiaminia. So, tuanze na nani? Papino. Mimi. Tunaanza na Lai. Na mtu tena kan Juli padogo. Acha Juli akuje. Juli. Juli. Normalize sawa. Normalize. Era Daini. Aquí me nos queda tu cucheca. ¿Pole? ¿Nos queda chungu? ¿Papi? ¿Me falla Dini? ¿Qué chocla vina nukia? ¿Me falla Nini, papá? ¿Chuco va a caer moja? ¿Papá va a caer moja? Era Daini. Okay, Joey. What do we? Take it was you, Nakula Masana. Nakuta, she took a couple of months ago. Next.
So actually this is how we stay here. Hapa, huku, mimi ndo si tunakulanga. Chukua bakando moja hapo. Tumbo yangu basi. Twende dining. Ni nini wewe jumbie, kwenda uko leta kula ni nini? Kula chakula. Si mmepokea hapo na nikakupa bakando. Ndapo nishapokea kwa chakula kula. Kukula mama yako alafu nikupatie maji. Mimi ndo nikupe maji. Oh, eish, madam. Chukua hapo bakando. Jimmy. Try kula sahi. Sawa. So, tuweke mama chakula. Si mama na Mama anaingia kupisha. Mam. Anaingia kula sahi. Chonjo. Sawa. So guys, basically that is our life mostly is huku. Tunapika pamoja and then we eat together. Mtu anakula tembe anataka yeye msaya so akule ndo waende shule because waende wakalale because kesho lazima wakue shule. It's a happy day. Leo nimewaleta kwa our kitchen. Yeah. So, Nyanyo. Nyanyo utakula sahi? Ndio. Ah, wewe. Kinu sike walu mingi. Sinu utakula sahi? Leta ya Nyanyo kwa sato kwenye Nyanyo utatikea. Sikio. Oh, I'm coming. Twish. Leta sa Nyanyo. Weee. Nipe yo makuri. Yo makuri kwa hapo juu. Ya tiyo ya glass. Ya glass. Yendo bakili ya mzae. So ni jaze mzae. Ndiye kaka waida kule nswale ama nijibu manza. Okay. Ijaye yote lakini umeka walu kasudia. Mbe mpika chakula tamu. I can really cook. Okay, zafanya ngevi kila siku ni zakona nifurahisha sana. Sijuli ni zakona. Woi, huyu atatumalizia. Woi. Huyu mama wa moyo. Lazima nikule. Ni mtoto wangu amepi. Amepika lazima nikule. Huyu hasezagi. Mama yangu sasa kuna mtoto wangu. Mama yangu hasezagi tugo. Nini mimi nilikuwa nampikia? Ah! Wacha ajifikie nimalize. Ai, mama yangu. Mama yangu hasezagi. Basi sasa kama kuna kitu hivi. Gai. Hey, wewe. Wee! Kuna watu wajakula hapa. Mia nila mwekia ni kifikiri hata niambia. So ni kiki. Okay. So, izo zingine ni zetu zitu wengine ya tujakula. So that is it. Tumepika leo na nyinyi. It's just the beginning. Nyanyo sijui ulikuwa hapo ungenichukua video kutoka mwanzo. Unajua at least ukiwa hapo. Ita nini. Ngechukulika kwa chawa tarau, watikina kula kina tema. Fenda, nipika chakula tamu. So guys, subscribe, like, share kwa channel yangu. Yeah, and God bless you so much. I love you all. I'm just trying everything yenafanya. So, sasa niene ningie fupisha. Now it's time to go and fupisha the usiku.